nataka kusema kitu kimoja. Jamani leo tusemeni ukweli. Kilele ndio huyu. Mengi amesema Kilele Beach Boy. Kilele sijui nini. Well, nataka kuambia hivi. Mimi nilikuwa beach mimi na Gideon Mngaro. Kila mtu vile mlivo hapa, kila mtu ana historia. Kila mtu ana historia, ni Mungu tu aseme kuinio kidogo. Hiyo tu. Kwa hivyo hata ukiniingilia vipi? Hii nifanye nawe nini mimi mtu wa Mungu? Umeelewa? Na wauliza hivi jamani. Sasa kutengeneza sheria si mmoja wapo ya kazi ya Senate. Kutengeneza miezi sita peke yake watu walipe mmea yao ama maisha aliyopotea. Hiyo ni kazi. Je, sheria ilitengenezwa? Hello? Senate ametengeneza sheria ya kwamba watu walipwe baada ya miezi sita. Sasa mimi leo nitaacha campaign ya usenator. Mkineleza kitu kimoja. Maana wildlife ni nini? Maana wildlife ni nini? Mnyama pori. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa nijibuni, nyoka ni mnyama pori ama ni livestock? Hello? Kama ni mnyama pori, sineta wetu alikuwa wapi nyoka zikiondolewa kwa wildlife paka zimewekwa sijui ni mnyama nyumbani? Ndio naambia ukituma mtu atengeneze sheria. Mmenipata jamani? Twende ingine. Twende ingine ya mwisho. Manake sitaki kuachosha. Kazi yangu kuleta pesa, na nikileta pesa kunatakana sineta awe akienda county assembly kuuliza pesa imetumika vipi. Aende county treasury kwa governor amwambie pesa imetumika vipi. Nauliza sineta wetu ashaenda kwa governor ama county treasury? Nataka hello? Hello? Nataka kusema kitu kimoja. Hiyo ndio maana ya oversight. Pesa ikiletwa uende uangalie pesa inatumika vipi. Kiasi kwamba hata MCAs wakiamka wameona makosa, wakileta Senate unaangalia makosa na unaelewa makosa. Umenelewa? Sasa mimi nikiwa Senator kwa mfano, MCAs wakuje pale juu. Hello? Nataka munipate. Je, mimi ni Senator. MCAs wamekuja pale juu wamesema pesa imetumika vibaya. Alafu mimi Senator niamke, ai jamani naomba nafasi MCAs wangu na governor wangu waende waelewane nyumbani. Wewe ni Senator kivipi wewe? Hello? So oversight lazima ifanyike. Mmenipata jamani? Nataka kuambia kitu kimoja. Mimi naomba nafasi hii ambapo oversight ifanyike, representation ifanyike, na mkiwa na governor na senator mzuri. Nataka kuambia hata mweke aina gani ya governor. Lakini senator yuko ngangari, mambo yatakuja vizuri.